poa sana. Game imesha draw. Kwako naona umeifurahia hiyo point moja sana. Sana. Mimi nimeifurahia kwa sababu ukikosa zote tatu ume lose. Lakini ukikei ni moja unaenda mbele. So, hii game ya leo Bandari ndo wamecheza vizuri, FC wakacheza vibaya ama FC wamecheza vibaya? Mbona draw, Vihiga mlipiga draw, Bandari umepiga draw? Tofauti ya Bandari na Vihiga ni nini? Bandari wako experience. Bandari wako na experience. Draw ya Bandari try art. Lakini ya Vihiga tunai minus. Kibiangu. Draw ya Bandari tunai art. Lakini draw ya Vihiga tunai minus. Asante. Asante.